hapo ni katika eneo la Langas kona mbaya. Leo tumewatembelea wanabiashara wawili walio na hoteli mtaa huu. Mama huyu kwa jina Evelyn amedokezea kuwa hakufaulu kumaliza masomo yake. Alikuwa na shida sana kutafuta riziki yake na hasa katika kuilea familia yake. Kilimo ni mahindi. Ni shemeji yangu. Sasa niliona alikuwa bure na venye fisi ilikosekana akakaa bure nyumbani. Nikaona at least kufikirie kuomba pesa, mahali loan, tukakuja tukaanza hapa kidogo. At least tusaidie maisha yetu tusipotee. Na miaka mitano chini sasa aliwazia kufungua hoteli ambayo imekuwa ikimsaidia kupata riziki yake ya kila siku. Hoteli hii tumekuwa na miaka 5. Na venye tumeona kazi inaendelea ni nzuri, tunapata wateja. Kwa wingi. Inanisaidia sana kwa sababu hivi sasa nataka ku stop vitu na kufanya hata kuendelesha biashara yangu kwa kubwa. Unataka kufanua tini panua hoteli kwa kubwa. Nafikiri kurudi shule. Kimaliza shule na kuja kuendelea na biashara. Mimi naona jimi niko na watoto. Mimi nitaona yenye ningesomea ili niwafunzie watoto wangu. Baadaye watakuja kunisaidia. Naweza fikiria kuhama but hii hoteli bado tu itabaki. Nitaenda nitafute mahali kingine. At least mali nipate ka place poa tena. Na hapa tu bado juu, hapa nilianzia na niona ni nzuri na kuna wateja. Vile vile, amesema kuwa yeye hupata zaidi ya wateja 30 kwa siku. Na inapofika wakati wa asubuhi, hapo ndipo wateja huwa wengi zaidi. Aliwazia kufungua hoteli hii, eneo hili, maanake lina wanafunzi wengi. Mostly wateja wenye tunaweza kuwapata hapa ni wanafunzi, students. Chakula ambayo inaenda saidi sana hapa ni kama kitheri ama maragwe na chapo mostly na chai morning. Okay. Mm. Sasa kwa hivyo ni wakati upi wateja wanakuwa wengi zaidi? Wakati ambapo wateja wako wengi ni asubuhi na lunch na jioni. Okay. Yeah. Sasa tuseme ni wakati wa mamkuli. Yeah. Na nikiuliza pia kwa chakula yenu mnapika, changamoto gani mnapata pengine chakula imebaki inalala hivyo asubuhi ikipata hivyo? Ama watu wananua chakula yote haibaki? Wakati chakula imebaki, mteja aweza kukubali ya kile kitu ambacho kinalala. Mm-hmm. Sasa itabidi tumwage ama tukikula inabaki, zile zingine tunazimwaga juu. Mteja akijua kweli umempatia chakula yenye ilala, maybe mtu mwingine anaweza kula alafu baadaye anarudi anakuja na complaints anasema chakula yenu ilikula si kwenda kufeel poa. Sasa inabidi tumwage ile chakula. Hata hivyo, amini usiamini, yeye hupata zaidi ya shilingi 1,500 kwa siku. Pesa ambazo humsaidia kulipa kodi, kuwasomesha watoto na pia kujikimu kimaisha. Kwa siku ni karibu watu 35. Kwa siku tunaweza pata pesa karibu 4,000. 4,500 huwa ina range mpaka 5,000 hadi 5,000. Hatuko tunatarajia kama tunaweza pata pesa ama wateja hata mara ya kwanza. Tulipofungua siku ya kwanza tulipata nikawa na wateja karibu 15 hivi. Nikaona kumbe hii biashara yangu nilianza si itakuwa bure. Nikaendelea hivyo na wateja nao wakaanza kuendelea kukuja. Kwa sababu ilikuwa tu ni kitu nilianza kukimcheza, sikuwa nafikiria kama inaweza kumake. Hiyo ni mostly juu niliona wateja huwa wanapenda, wanafunzi wanapenda chapo. Mm-hmm. Mostly wanapenda chapo na maragwe na makideri. Kwa sababu ukiona saa zingine wanafunzi huwa wanaenda shule wakifika wakule, mtu anaona tu ili aende apik chapo morning, anakuja kupik chapo anaenda kula na chai. Okay. Mm. Tungependa kuwa kama tujinunulie shamba yetu, tuishi vizuri, watoto wetu wakae vizuri. Tunahimiza kuwa si lazima utegemee shule peke yake, hata kufanya kazi biashara kidogo unaweza fanya na unaweza fanikiwa hapo, unapata pesa.
si kukaa bure ama mtu ukae alafu unaanza kuwa mwizi. Si lazima kama shule itakosekana, karo itakosekana ya shule, itabidi uanze kazi yoyote. Juu hata mimi sikuwa natarajia hivi, but ninaona maisha yangu imekuwa mzuri. Nimefungua hii kazi. Maybe ningeona siku hiyo nikasema juu sina pesa ya kwenda shule, hata nianze kufanya kazi nyingine niweze kulipa hivi maisha yangu, ingekuwa hasara kwangu. Lakini naimiza watu kuwa si lazima tu shule peke yake. Hata business kidogo inaweza kukusaidia maisha yako. Na wewe jelimu unaweza kuhimiza watu. Na kusoma kweli lakini ukose kazi. Alafu narudi unakaa nyumbani. So heri tu utafute kazi kidogo, hata kama ni kaduka ama biashara yote tu itakuletea pesa. Evelyn amewahimiza watu kuwa bila masomo mtu pia anaweza kujikimu kimaisha. Kwani kuna akili ya masomo na akili ya maisha. Nikiripotia MKU TV, jina langu ni Ruth Kitai.